It's Russia, still with the game. New like king, you'll die if you can. You don't, I'll make it a shine like star. Aim at the moon, I'll land the sky. Fuck it, breathe this, is shit. Driving my Lambo, nigga. Dab it, kill me, can't kill. Wearing my sandals, lead that dancing. High key, arty, coming from Hancho, nigga. Make it, man proud, happy. I'm just a humble nigga. The harder you train, it's the lucky you get. Motherfucking bitch, you leave it in pain. Shorty look good, I'm in love with the face. Make it some fresh, smoke it, pop all that shit. Fake it, I make it, the niggas afraid. Rapping or trap it, I feel like a way. Up in the sky like I'm getting my pay. Yeah, I'm attacked, but I'm rushes again. Yeah, but nigga, I love it the way. Make a horror with the shit. You don't wanna pick my phone, hey, I'm calling you. You don't wanna pick my calls, hey, why? Tell me why. Yeah, oh, girl, so tell me where you are right now, cause I'ma pick you up, hey, right now. Girl, cause I need you now. Yote call me Kenyan block kwe mkaliwao na leo niko ndania studio 144 na producer hapa ndania na kuanga 40. So niko na msani wa nguvu atapiga intro kwa jina alafu tuanze na maswali. Yo ni ajeni, it's your boy Mike Bill. Nimerudi tena, niko nimelose, it's me again. Yeah. And so, you know what it is. Yo, so you as an artist, wase watapata music wapi, music yako wapi? Music yangu unapata YouTube at Mike Bill. Spotify, Mike Bill, everywhere Mike Bill, Instagram, work Mike Bill. So, una work as in ngoma yako ni type gani? Oh, doing a work, me I do mostly R&B, Afro mostly, na Gengeton Kiaz. So, speaking of Gengeton, wana una as in penye wamesema imekufa, wana isi nika imekufa? Ah, my CP, badu, badu mi ni fan wa Gengeton, because Gengeton ili tusaidia tuta push hizo genre zingine ya watu wengine, at least tulizitupa inje. So Gengeton badu mission again kupa, badu hito inani. Okay, so as in, wakati Gengeton ilikuja, vijana wengi walikuja kwa industry, alafu, hawaku kuwa na jua story na management, so after wamekua maseleb, kuna ilikuwa issues za management, unasikia walinyangani wa YouTube, wameanzisha ingine, honeza sema hazi. Yes, sasa ni lack of knowledge. Najua kama unaingia mahali na ujui kitu nafanya, that's the problem, inaanzia hapo. But kwa wenye wanajua kenye walikuwa nafanya, najua nikicreate YouTube, hii YouTube ni yangu. Hata sasa hii nikisainiwa, maybe tuelewane kama ni hao watatu. Sasa kama hao waliona watakuwa na hiyo YouTube channel, hapo sasa ndio shida ilianza. Sawa kama wamecheswa. Okay, so wewe una prefer ku work kivi yako ama under management? Mimi both ways naona tu bado zinaweza work kwangu. Solo artist nini hivyo, bado hata na management. Bado mimi na enough na mimi. So music yako inalipa ama bado una push? Wewe. Sio kimo mwana. Music yangu honestly I live in this. Same thing. Okay. So ile time ya corona na jua as in wasanii walikuwa at least kwa hali na venye you affect all survive aje. Kama corona ile wote ni corona. Siko active. Yeah. Nilikuwa down, niko tu hivyo. So wewe umekaa mjuzi ama? No, no, no. Nimeanza my music 2017. Ulikuwa umetake break ama ilikuwa aje? Ah, nilipata works kiasi, so nilikuwa committed to job, so singeza ku manage ngoma na job. Okay. Na mbali na muziki unafanya kitu gani nyingine labda? Miuza makladi, mabizna, tu sinaje tu mwanaume ni leo fanya kesho hivyo, hiyo ndio nimefanya. Okay. So kuna kuanga na azim, wasi wanasema maartist ni wengi, so wana believe lazima ukuwe na kiki ndio muziki uweze, wewe unakuwa unasema aje? Si lazima kiki. Once unajua kitu unafanya, hata unahitaji kiki, wewe ndio uende tu, ni wewe cheza kama wewe. Things it work out. Okay. So social media handle zako ni gani? Sasa za kupata Facebook unanipata at Mike Bill Gaffer, Gaffer ya GAFFER. Instagram the same, Mike Bill Gaffer ya GAFFER. Twitter Bill99 Mike.
then watu wengine. Maybe namba yangu za WhatsApp. Alafu icon wako kwa music industry ya Kenya una look up nani? Icon yangu kwa music industry ya Kenya. Naweza sema ni let me see. Ni wengi. But naona Shinsky yako sawa. Shinsky na Kadinali. Alafu internationally CB mwenyewe Chris Brown. Na hapa LD ya music ina grow ama music iko tu. Music ina grow but bado kuna more work to be done kabisa. Artists ni wengi but support. Hapo ndo niko na naenda nikuulize, so kuna face challenges gani hapa as an artist? Unatoa ngoma wazee, unaona ukienda YouTube kuna 20 listeners. So, fuck. Nini sasa? Nikujikaza tu. So, nezaambia tu wase, ati unaambia kusupport hapo, alafu pia unezaambia venye wataipata. Yo, mneza ni support manze YouTube hapo Mike Bill. Kwanza niko na EP dropping November 15th. Manze mshow love, eh? Kijana ya hita ume, mshow love, eh? Ndiyo sasa. Wazi. Mm-hmm. Hakuna challenge ingine nyo na face? Challenges ni mingi, but lazima hata kama ni mingi aje, lazima tupambane tu vile tunafanya. Challenges nayo ni kibao. Kwanza hapo mashows nini? Yeah. Unahitaji tight connection. Okay. So hadi ndio nilikuwa nataka nikuulize swali fulani ya zero. Kuna kuanga na ile ku treasure art ya mzee. Mm-hmm. So una feel that is wase ame spend kwa ngoma yake hadi video. Ikifika saa ya show mzee anakuambia na kupea tu platform uonekane. But do anakazia. Hey, mzee ni tricky cause artist doing best pia. Cause unapata ngoma hata kama alirecord ndio na 5k hata kaja toa video. Hiyo ni investment alipiga. Wewe unamuita akuentertainie umati. Alafu unamtuma tu nyumbani tu wewe tu si umesha perform. Si tuona nini bro? Eh? We need support each other. Nikikuja kwako nitakuentertainia crowd. Do the same for me also. Ni appreciate hata ni kiasi but yenyewe umeonyesha appreciation. Wazi, so si Global TV na si tunasemanga ni kutresha ati ya mse na pia kusupport mse, so tunaomba mfike kwa YouTube channel yake, msubscribe na mcomment pia kuwatch na kushare. Wazi, ashukuru kabisa.